Wanzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa hizi nyingine za Haiba FM, assalamu alaikum. Leo ngabju sana nionese umuhimu wa raia ujitamka. Uzisema dhamana hizo tuhelewa, yu haki yake. Wambati jao, ekangu fikiru kati jao. Ushemeza ya lamwe wa saa ano isheria mshinji yu haki ya rinika imivurano ya hatu hawa mashindano ya hatu luka ya walonezi atinda wano basi uwa sudi mbubu na luka ya na watu amini wa no msingi wa demokrasi lukaya wala wanikiwa zedhamana havoti nguwa amini wao wakati ula ukaya wawushinda waende sanro hana wala washinda na nao sharia mshinji na demokrasi hansi ukaya dhamana yeka aminiwa. Dhamana haina wakati yeho ambilwa ukaya yaonese izo yafanya, yaeleze imana yafanya, neka izo yafanya au ngazindele yao ni shari ya mshinji. Mungi, nguni kwa ze dhamana. Nguni kiwa nafasi ya urenda izo, nize kodi za hatu remunikao. Halafu ranzie ya harenge miadi ya ukangufanyo hifaida ya hatu sonsi pia. Ya abu otena harenge miadi ukahaina wakati ngujelezo. Abu nge abu kabati nafasi ya kibri na buneyo. Emana ekasisi kartuwe lewa shaye hata haukaya jendese majinru. Sisi wakati rivote o, kabati mdu ambu ukaya, mimi mustarabu, emarenge mtikawona uka mimi mustarabu, zaidi haumi ujizi jaidi, zaidi tijua katamba kanga mwendo, mfano. Haunga mina ehuba ya ufanya. Shatamba aa, ngari hontio, mdu woko, harambia, hatarielewa, rimu amini ukaya, yemrenda nro. Bahijana, wanawana mshangu mzima unanzo halisi wa kwesi ushiliana hajani yonu. Wanambia kaba mjoo. Wanunga siwahara ngareko zao na madhamana mwarambiao. Kaya na mdambia mjombahani ukaya henye. Kudaza bo mjomba. Sima wabia kaishia. Iwanu uparuishia tide ya mtu. Haa, uparuishia. Uparushia jamaa wa dawala rungu hamba tambia mruka ye muizi mwamba kufanyo nai. Hau kajastahiki, hau kajafanya nako wa mchaparo. Mwanamu mshuangu, walhamdulillahi. Yena maisha, mema hai hazi hai. Mwamba kabanu, imena nshemeza o, anrogo zinji. Sha, msuwa midi ukai katidaza, abu, tiebe, emane wenji wafungwa wenji watilwa mkunku wendo justisi wende wambilo kaya haina nkadwabili, haina nkadwabili mwezi hau mfumo msuhunu huko jafanya nongo, wawo tutuhumlwa basi shakabati mahakama onesa nongo shabani tindizo minchu shemeza hapolitiki tindizo amshemezo hei nafasi ya si raia uzisa wambatindizo hei nafasi raniki wane sharia gamshemezo hasababu hindi hasababu lewo ngamjuo ejite hadi ufanyao uke hindu bahinga mshemezo emana lewo enamne sirkaniani siwa wawo
wala mkomori wanzu yake Hindu ufanyo biashara haulo na lishirika lahe. Katsuni kiwe na fasi hiyo. Mweshe leo kaya mahajana wafanyi wa grevu banu ya nsundaro. Ema tajiri. Sababu hindi. Watungo ujuha leo wambilo kaya wanikuwa ushurukatha watsulunga nzia. Abo rekangu wa ishidiana, rekangu wa wazima, kisiasa, sha leo ula mfanya hazi. Katsushinda ya pangisha, ya planisha ila maulu ya hae. Kabati mdushinu la jamba ukaya, ekale unga minafurniseru wema. Yani nga mhulu zinruzema. Dubai, Shini, Mushini, Faransa. Nga minawandu wazihula onro. Nga mlivo ekodi ya hanko. Nga mlivo ezalazi muzonzi pia. E kamgu hanhansi na muyo na mnono, awika ulazimu zibuhenda jawa. Katsuende na mnayo, emanahane usiku mjoishia miwaziri, haula duani, waheza bei, wabadilindongo, na katha na katha. Yide na mnansidiyo, yide mnana lazimu rishimezi. Wajawo, ukaya si ujua urongoza. E sirkali, si ujua urongozi raisi, yu haki hatu. Shabwa jawu lazima nshemeze. Omongoliwe kanja shemeze. Vanu, amshemezu manamu joka angami wa miche. Nisina mnu. Shabwa nilina mnu wa miche nisona mnu. Arunja tolo ubina damu hangu. Unda ula ubina damu hangu. Naparwa nena voti ni hinti raisi. Mbabiyo nisina upulilia. Emana zida lukatena ni kanena fasi ya ushemeza. Dina kanena fasi ya uhausi. Leo, kabati mdura kamba ukaya ngena wandu hunu jama sambi. Izu zifanyo sambi. Izu katufanyo wa demokrasi choka yonzi. Gamamini ukaya kasambi ya rohavo, yombe sindizu wanu arao, hajudu ngoni wandu zifiziraru. Shale ukabati mna mwono ngo. Amnamini ukaya sale. Hakana wana nyawenji hunu gena wana nyanji hunu. Izu arendo au. Kazi jadu nga hata sharia. Habange nchufumbua agwa. Nchufumbua salami. Nchufumbua na wasaa. Tonsi peodasa. Habange nduhusu wana hangu. Nsuka na ila babina damu ya hangu ba. E mandan lova nunga mrejei. Dabokunga wawasaya wansiza saya na vanu za Abdurrahman na mkufundi. Za Mshufu Abdulhali kwa wakati huwa. Wawana hata rekanongu wana unu. Simosha lezisa. Kamitika ufanya siyasa. Baika wajaparu kavoti. Nenda na miyo hatu kana mundunge. Miwa para kinyume. Siwambia ukaya, ni utuwami nizo nambao na tindunge nendea dunge. Ewa mana wa siyasa hawe parti ya tahao. Bahi, kito jino hamba. Minga miwami chaku. Na yone namna. Nubumbwa. Lahangu na bao vya hatu. Ukaya ngari amini ya ula ungwana wa hatu. Tika harma wa. Yezi wakati, chijia chikaziwa, mwiji kathalika. Kujaparo ishiya mwanzani wangu, wakaujua rafanya hazi, ya hima ya ndafiwa na njaparo wata. Tika hale wakau kapati ujo subutaro ngowe mana, waungwa heyao hasirkali, amunge kwenye haja amba nongo, wajamba kongwa undamine sirkali ijojo, ijuka huja, mwanzua kebala. Kapati ya paro amba kati kenda mine buwana wa ikajaparo ona, ya behakirtasi, hatarizuri ya mduafanyu wa katha, ya ringa ardu ya fanyu wa katha, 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 katha. Chaparu wala umu. Shaiyo ketutu ngandaze. Walaika maudu. Tijatina nga tufungwa. Nsuli nda ukangabu mdujo ka ujuha. Nga mwaniyo ula. Ngwana wahangu. Ungwana wahangu. Hwangi haina zujo ka ujuha.
Nchuzita, nchusonga baya, inu haki nijitamki. Hamjuu kama, watata hao mwa lila, mwa lohara. Sha ikatidaza, hapo tifu, hapo tijene ni mtuwana. Na hiyo dema na ndongo wao, hasababu hindi. Na nzoni mwonesa ni umuhimu kwa kasisi rongo. Mjure nga madambili. Jana, waja e waziri wa heza ya barzobo nze, kamjozi yonara magazeti alwatani, wa Masr, wa Egypt. Aja hunu, aja, besi haba kinsambili basi, haka wana nana raisi, yo haki enti waziri huo, ngubiru harumansi za Afrika, hasababu, do mvurano ulio wa Egypt na Ethiopia na Sudan, hasababu, na Egypt na Ethiopia na Sudan, hasababu Ethiopia ngofanya ubaraji. Yani, unu pandu wa uzinga ramaji, baho la uzinga ramaji, katilabu ufanyi wa mwenji, umeme, emaji urumilu harmadima, sha Egypt ngambao ekamfanya, emana unu mro, muzi hakuwa abo sisi ngartami hao, na harmo utajiri wa Egypt tena wa Henil, de maji ya he enil abu nge zuhende hata zankoro ya abu mimi kiraia na maraia lazima ritunde lazima rishemeze ukara mbiye sirkali henye Egypt wanu wananya siradungana waki Arabu Islam sha Ethiopi wananya siwajau wa ki Afrika baadhi ya hao na Suudi za Kiarabu na wa Islamu ngamwambia unusu binusu ngamwambia kama ngo miraru hajana hundo mahala wa hansiwa e makazi ya he omungano wa he Afrika lazima rishemeze rambie serikali ukaya saburi tijeri himili yankodo lazima ridungane na nani asi wa hiyo ni Afrika ni maana hiyo itsaha faida itsaha maslaha hata ba parihani maslaha sharti jerifanya zila zafanyiwa itsongo unasa ukaya Saudi wakomana na Iran aya rajana ba ukaya bo Iran imese bo kadha shiiti na mshiro katika tishemeza usikunaishia rais ya Kaal Kamar ya mbukanga ranzoru wa hunuwe mimi Islamu amfikiri Mwenyezi Mungu na zijojo kufanya ya hukumu e kanga bo Islamu wanafiki yuti ndami yuti le dabla hatu amkirari bema shiti yao nguwa hunura nzihali kwa japa rutia wala wa hindi mnungo buwana mabuhora wala mashiti risomo udasina awa reni ala ontipia cha sisi tiwondo kufanya nkodwe na mnayo na vanu ngarishi yao kaba sayo Marekani ngujoka urejeza wala Arabi Saudite na Iran abunga ruko kayao jamaa de boko tsika shebe za hunu mukumnguna ripule shari ya urenga wenje za kodo wakati Qatar yamana na Arabi Saudite ramba ukaya osiko Johanzana izo ni zibira waras Qatar kahuna kumsaidia kufanya nguzinji ngamushiluti halibanu hunu haibarikari himi tikati himi hawishelezi ze serikali kanga bo maduktera wakawa bewa ni Qatar Tanzania wakawa liba Arabi Saudite wa jamba ukaya ngwarfanya ngwaliba abo atabasa kwa jalilo abo tukarima na Arabi Saudite sha ezahatu dogomba duwa wale wananyasi kangwa manao wanzanie sharti ndiri njia umani cho ujushinda. Amjom ni kani mfano. Senegal. Wawe namna wanziwa. Wasaidiwa na Arabi Saudite. Kado alfu ya hatu. Bahibu manula wanjia. Senegal wapara. Ola balozi wa hawa ambasadora. Aja kanti mezimiraru. Alafu wampara. Balozi ya kaya Qatar. Jamba kongo nzuya wajuzi habari.
chaque janji ya umani abasa onunganza na ubahim fomu wakati arihendi Senegal hindi hata wa mali ito na jao ito na kiasi hamisada wa nchi za Afriki sisi relata basi karchiri li munga izu haki ya rai ya ushidiziza munga sirikali ngo jomba kawane alanda huwi mpuza mazi kajavotewa rai ya si lazimu ya votewa imana mimi eka nsina ujua ufanya izu wafanya wamena nsina nafasi hiyo nsina uwezo huyo njani kwe makamu yao shati ni kwe nafasi ya ushemeza na huziza na uambia eka waona ukawapula sheo wambadi kanazahi amba izo avo kwa jalingana na zila voma na zahao za ubeba olisi abo tikanza nishemezi za izo leo bantasi tijusiwa ni mwana hangu, tijusiwa ni mwanzano wangu kufanya haza ilmarufu, na mwana hangu kufanya haza impesi. Uwa idungo na mbioka ya rikautsa handazi. Asaba wendi. Vanuru waswili, honu rujera mbioka ya ngavo machancho, kamundu kachu chancha, woyo ilmarufu hana mbioka ya mnugu zilo mshahara, e ulo eulu aimpesi hunu hahaya anambia ukaya besingo dumizi wao chambia ka mimi msina ujo mwambia ni nungo wei mwana hangu ulu aimpesi chambia ka nsina ujizi wahamba ukaya ze vaksengi zonjema hongi zombi haina wakatinga rishiao mimi tika wana tika ushemeza wakati wa huwade watanla mwonsi pia harmode ngu wapa sangu wafura nao wabamba ukazi tifanyi ngu wabamba njema ngu wabamba njema nsina ujua wambi ya ukayazo njema huzo njema sha mnujuka uhadisi ndaona ni mnusha haho ngu amini ukaya kuchushinda wa amini eka udumizu hazini izu za hone mnusha haho mkainzi mfikiri shati nani woi walota nisambia kwa waneze nungu ndungu jama da zinu ikawula zimu imane yuki izunjolo kakarati sharia leo shahansi ukaya ngebidio mdu ya chanchi shavu ze sindika kwa tuwama nungu na wawo ndo kawula zimu wa dafi nafasi haundungu jama da namna hiyo sha evo atufanya hapo lazima mandika na zahi ya shemeze ukaya ejau yambi ukaya kamtina haki kabati sharia shafanya ukaya mduenda lazimishu achanche na nyi bo sirikali ikamono le balinu njoshinda mrejeo wa ndo mambi ukaya ekatli nti papa basi do manzo mfanye ukaya bora handa ngazi fanyishi hao sham njoshinda mrejeo wala ndongo mnikani zenyashua ne ma pesa mbeka eba nu si ufanya haruma ndoko jamada zin walo zero ena mna jirjo kaweleza ndulo na shirka la nafsia yeushinda hamba ukaya nsina urenga mru ya chuchancha mfano kangono kayo muhimu chancha shirka la nafsia ikala sirkali ya bonzinga bonzo kipa kisharia ranzi ndoko na mbeyo kadhalika utomdu hazin ya wunsu amini ukaya hata mru ulona shirka la nafsi ya ngujujo utamru hazi iyo dibana wukunga nzuri wane rekane nafasi ya ujitamka wange ekaleo ila shirka linga wana ukaya wumru ya handa na wangu wafanyao yudu ziru wabu kartisa wata mimi nga mshemezu. Mimi nga mdokio. Mimi nga muzisu. Wao nga rendao. Na baadhi wa izuza rendao, baishi wabuka nga rendao njema, wakati ngizombii, yaode maisha hatu. Abunge, ekamduka jashemeza. Baishi, ngujamanda amingu joka ya ngewaiche. Ngushemezu.
avant de changer pays. Mais les bandes ont eu ikubonesa ukangawe huru yule yachunga siisi rakawana bora kawatiti luhuru uhuru tu kadra pobasi de ile nafasi ya ukaharmonisi atu izunsohele wangamjoka haba ukaneleze bo raisi neleze bo waziri neleze bo serikali ndo hamba ukazi nungazindo mbina mnaino nsike jama abdala mshanga mangu mbaya hangu imana nkado mbili havihwa maore sistaniho nkadara ru hakaya maha iwani atolo mbajini asababu duwa kawana watifanyi wala tetine ze ardhu zitirengwa ni mshambulu akunge wewe mwana hangu ni hwanzao ndenzi nishimeze ba ngamishimezu hawe nanani huvala hamu isongosheleo hana siko mtsambaka henye banikabatsi ondo hanzani sabana we janko dobano nsua mini ukange joka ukaya ya zama za siasa simwambia ni ukaya ngamndonga mimhareo dimana nishimezao emana wakati wajushinda wajuhi manko dobano watotongwa wanao awe ila nyumba ya hahu ijisao ngejo tulwa mdo kwa naka ujua ukaya wewa upande unu wa upande unu ele duka ngalujome leno ngalujome enyo le gari livunziwa yude na mna zenongo siku henda yude mana nishemezao hata havo maudu tena